na akiwa Dar es Salaam naye anateua magavana wake anawapeleka mikoani. Wanafanya kazi ile ile ya kuwakilisha ukoloni. Sasa sisi tunawakilisha ukoloni upi? Nadhani ukoloni mambo leo hauhitaji mfumo kama huo Isa. Ukoloni mambo leo unakwenda bila structures hizo za kizamani. Na tunajua kwamba uwezo waliokuwa na magavana Edward Twining, Richard Turnbull wa mwisho kabisa ulikuwa ni katika kuwateua watu ambao walikuwa mahiri na wenye uwezo mkubwa sana wa kuchukua, kuchota mali za Watanganyika na kuzipeleka nje au kuzitumia kwa ajili ya utawala wa Watanganyika. Kwingine walifanya mambo ya hovyo zaidi. India walikuwa wakilimisha bangi. Wanataaluma mnajua kwamba walikuwa kuna mpango kabambe wa kulima bangi India na Malaysia, kama kilikuwa yote ni subcontinent ya India, na ile bangi inakwenda kuuzwa China na nchi nyingine ili fedha zinazotokana na bangi ziweze kusaidia kuendesha himaya ya Uingereza India. Sisi sijui ni wapi walipanda bangi huko, lakini angalau kazi yao ni umahiri wao wa kuchota rasilimali za wananchi na kuzipeleka huko zinakohitajika na wakubwa. Siku hizi mimi sijui hata wanateuliwa wakuu wa mikoa na wakuu niseme sana, hata mimi mwenyewe nilikuwa mkuu wa wilaya wakati fulani. Sijui wanateuliwa kwa misingi ipi na kwa vigezo vipi. Nimewahi kuona orodha ya wakuu wa wilaya, yumo mhitimu wa darasa la saba na yumo mtu ana PhD, halafu kuna koporo wa jeshi, kuna brigadier general wa jeshi, wote wakuu wa wilaya. Mtu amezaliwa Muheza anakuwa mkuu wa wilaya alete maendeleo Nkansi, na amezaliwa sijui wapi anakwenda hivi. Kwa nini? Alafu naamini hakuna vyombo vya habari hapa. Imefika mahali ashakum mpaka wananchi wanajua kwamba huyu kaletwa hapa kwa sababu ni shemeji yake fulani huko juu. Zamani Mwalimu Nyerere na hasa mzee wetu Rashidi Kawawa mara nyingi walikuwa wakipeleka watu kwa wakuu wa wilaya, ni dereva mzuri wa tano wa zamani, anapewa pensheni, hakuwa mkuu wa wilaya. Lakini sasa ikija kufika hata mpaka wachumba zenu ndio wanakuwa wakuu wa wilaya, sasa inakuwa mizigo. Kushadidia point moja ya transparency as opposed to opacity. Mifumo na michakato ikiwa opaque, ukamwachia mtu mmoja aamue yeye, atafanya hivyo. Na ukimuuliza unasema huyu mbona mchumba wako na mteua, atasema kwani kama mchumba wangu una akili na na uwezo, kwa nini uchumba wake kwangu mimi umdhuru? Watu wanasema
Na haya ni mambo ambayo lazima tajadiliwa kule, kwamba ingekuwa vizuri kama wananchi katika maeneo yao wangechagua.